We bless and honor your name. Tunalibariki na kuinua jina lako. Thank you for gathering us here. Asante kwa kutuleta hapa. In your house. Katika nyumba yako. Father, you have always prepared a table for us. Baba umeandaa meza kila wakati. Even today, oh God. Na hata leo. There is a table that you have ready for us. Kuna meza umeandaa. We pray to Jehovah God. Tunaomba Mungu. That as this word, the seed of God comes in our falls into our hearts. Kama neno hili mbegu linaanguka katika mioyo yetu. Our hearts will be that soil that is fertile. Hebrews, Wahibirania, chapter 13, mlango wa 13, verses 10 to 15. 10 hadi 15. New King James Version. New King James Version. Hallelujah. Mm. We can read together. One, two, three. Mm. We have an altar from which those who serve the tabernacle have no right to eat. For the bodies of those animals whose blood is brought into the sanctuary by the high priest for sin are burned outside the camp. Therefore Jesus also, that he may sanctify the people with his own blood, suffered outside the gate. Therefore, let us go forth to him outside the camp, bearing his reproach. For here we have no continuing city, but we seek the one to come. Therefore, by him, let us continually offer the sacrifice of praise to God, that is, the fruit of our lips, giving thanks to his name. Psalms 51, verse 17. Zaburi 51. Psalms 51, verse 17. 17. Aha, we read, 1, 2, 3. The sacrifices of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart. This, O God, you will not despise. Amen. You may be seated. Now, today, as we usher in the week of prayers, I want to talk about the altar of our hearts. The altar of our hearts. Madhabahu ya moyo. Praise the Lord. You remember when we were talking about the how to deal with the irregularities and the irregularities in our families and in our lives through the altar. Wakati tulikuwa tunaanza kuhusu kutoa mambo ya haramu isiyotumia sheria katika familia zetu. We read Joshua chapter 8 verse 30 and that one. Tulisoma Yoshua 8 30 na 31. Where Joshua renewed the covenant with God. Ambapo Yoshua alifanya upya madhabahu pamoja na Mungu. And the Bible says that now Joshua built an altar to the Lord God of Israel in Mount Ebal. Inasema na Yoshua akajenga madhabahu kwa Mungu katika mlima Ebali. As Moses the servant of the Lord had commanded the children of Israel. Kama vile Musa alivyomwamrisha watoto wa Israeli. As it is written in the book of the law of Moses. Kama vile imeandikwa katika kitabu cha sheria cha Musa. An altar of gold stones over which no man has wielded an iron tool. Madhabahu ya mawe ambayo hayajachongwa. And they offered on it burnt offering to the Lord and sacrificed peace offering. Na wakatolea Mungu dhabihu ya kuchomwa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Now we see that there are five types of altars. Tunasema kuna madhabahu aina tano. Number one, we say that there is personal or the altar of the heart. Kuna madhabahu ya kibinafsi ama madhabahu ya moyo. Number two, we say that we have the family altar. Lakini tunasema kuna madhabahu ya jamii. Number three, we say that we have the church as an altar. Na tunasema kanisa ni madhabahu. And we say that every church has an altar. Na tunasema kila kanisa ina madhabahu. Or every church should have an altar. Ama kanisa lote linafaa kuwa na madhabahu. And number four, we say that we have the village or the community altar. Na tunasema kuna madhabahu ya watu ya jamii. And finally, we say that we have the national, there's a national altar. Na madhabahu ya kitaifa. And today, I want to talk about the altar of the heart. Na leo nataka kuongea kuhusu madhabahu ya moyo. But there's something I want to note before I go there. Lakini kuna kitu nataka tuelewe kabla ya kwenda hapo. This week, wiki hii, there is a crib. Kuna
in the social media, he should not have spoken. It has not been going on through the media and the radios and the TV. Now, I want you to understand this. And that is why I say, please don't enter into discussions of things you don't know. If you are one of the people who elect your family, there's a national altar found where the seat of government is. And those people in the satanic world want to have the national altar instead of the altar of God. Because they want to control the nation. So what happens is, they fight every man and woman of God seems to be getting established in the state, inside the city. And I take a mama katika mji. Hawakuwa kina shida sana ukienda kwa estate. Matukolo wana kina mwali estate. But the minute you enter into the center, no one kina town center, you have entered into battle, continuous battle. Waikuta na inawa haa. Now, what you see happening to him, kina unawana kikifanika kwa ke, is what happened to Bishop Wayne. Ni kina kikifanika kwa Bishop Mwuyu. He was very effective. Alikuwa nafanya kazi kabisa. Wakamu confused idea politics. Mungalola idea politics. Do you hear it today? Mungu. Praise the Lord. Amen. That is what happened to Bishop Margaret. Because you remanika for Bishop Margaret. She was very effective. Alikuwa nafanya kazi kabisa. She was dealing with the witches like nobody's business. Alikuwa nashughulikia watamu kabisa. Alishikwa. Akijito. She entered into politics. Akaingia katika siasa. Where is she today? Sasa kwa wapi? Are you getting my point? Tashika. Now, this man of God, the other day, they had tried to bring the issue of drunkenness. But it did not work. Now, that man is the official demonologist in Kenya. This is why I get it in Kenya. Because they know he officially has authority. Sasa shetani ameona hiyo hawezi. Okay, kwa maana tutaapata. Sasa amemwandika na kuondoa wale watu ambao wako hapo. Yule kumwandika na kumwelekeza kwa jambo la Mungu Yuroki. If you knew you would have prayed for him instead of passing that word in that thing. Kama unajua unapaswa kumuombea badala ya kusambaza. Bwana sasa. Kwa hiyo tuombe mtu wa Mungu. Ndio ndio wapi? Mtu yeye akiondoka hakuna mtu amebaki city center. So what does that mean? Those people will have taken the seat of government in Kenya. Ah, watu watakuja kiti cha taifa katika nchi ya Kenya. So kama ulikuwa ndio uende mtubu. Haikuwa wako wende ile ile. Achukue dakika 30 muombe. No, uende kabla kuweza tu kumwoa. Jambo moja ninaomba. Udolete na hoya. Ya kwamba hata next week atakuwa bado anafukuza mapepo. Ni hapo kija next week hapo apiga sana hiyo. Irrespective ya kile watu wamesema. Because by force by fire he has to be in that place. Kwa sababu kwa mtu lazima awe pale. Hallelujah. Si mnajua wakati James aliwekwa kwa cell. Wakati Yakobo aliwekwa katika korokoro. Watu waliona walisema atachapwa tu na ajiriwe. Sababu Yakobo wao wakiangalia hiyo. Lakini wakastukia amekatwa kichwa. No mapaka tani alivokio. Bana sasa. Wakati Peter alishikwa wakajua kumedhuka. Leo Petro wao jipromote nende kwa dhuka. Wakainua maombi. Makio ya mawa hiyo akaachiliwa. Again.
again. That access to God has always been through an altar. And that is why those who worship the devil, the access to the devil is through an altar. I gave you the scripture about the king of Moab. His firstborn son as a sacrifice on the wall top. Alijua hakuna njia nyingine ya kufurahisha mapepo yake. Alijua atoe mwanawake kama dhabihu katika ukuta juu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And so the access to God, kukaribia ama njia pekee ya kwenda kwa the access to divinity, njia pekee ya kwenda katika uungu, is through an altar. Ni kupitia madhabahu. And that is why we have all those levels of altars. Now, but the Bible says in Mark 7 verse 21,
7 verse 21. Marko 7, 21. For from within, out of the heart of men, proceed evil thoughts, adulteries, fornications, murders. Hallelujah. Marko 7, 21. Praise the Lord. Hallelujah. So, the things that are in our hearts, they cannot take wrong before they are manifested. Because Jesus said, out of the heart proceeds. So what we see you doing, what we hear you talk about, when you abuse somebody and you say it is a slip of the tongue, it is not a slip of the tongue. It is out the abundance in your heart that is flowing. If you see someone who is violent, it is not a mistake. It is a violent heart that is exploding. Praise the Lord. And so, all of us, you and me, we always need to go to the altar of our hearts to offer a sacrifice of confession. We need to confess our individual sins. Is seeing ourselves as God sees us. Hallelujah. Hallelujah. You know, when you are confessing your sins, you are seeing yourself as God sees you. Because God sees every element of wickedness and sin in our lives. Sacrifice, we offer the sacrifice of praise to God continually.
continually. Unafaa kumtukuza kila wakati. And praise is a command from God. Na kumtukuza Mungu ni amri ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Praise is a command from God. Kumtukuza Mungu ni amri ya Mungu. And therefore, when we stay without praising God, tunapokaa bila kumtukuza Mungu, we are guilty of not praising the Lord. Tuna makosa ya kutomtukuza Mungu. Praise the Lord. So God has commanded us. Mungu ametuamrisha. If you look at the last Psalm, ukiangalia katika Zaburi ya mwisho, Psalms 150. Zaburi 150. It has 6 verses. Ina verse 6. Hallelujah. Hallelujah. Psalms 150. Zaburi 150. Verse 1. 1 up to 6. Paka 6. Now in these 6 verses, katika hizi mstari 6, God has said that 3 times. Mungu amesema mara 30. Or the scripture repeats that 3 times. Ama neno linarudia mara 13. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. We can go through it very fast. Tutaipitia kwa haraka. 1 2 3. Praise the Lord. Praise God in his sanctuary. Praise him in his mighty firmament. Verse 2. Praise him for his mighty acts. Praise him according to his excellent greatness. Praise him with the sound of the trumpet. Praise him with the lute and the harp. Praise him with the timbre and dance. Praise him with the stringed instruments and flutes. Praise him with the round cymbals. Praise him with the crashing cymbals. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. That psalm, Zaburi hiyo, has repeated 13 times. Imerudia mara 13. The command to praise God. Amri ya kumtukuza na kumsifu. And you can see it is presenting different ways and different circumstances. Na inaonyesha njia tofauti ya kufanya hivyo. And so it is a command. Kwa hiyo ni sheria. And the Bible says, let everything that has breath praise the Lord. Kila kitu kilicho na uhai kimtukuze Mungu. I was very mad. Nilikuwa nimekasirika. The other day, siku nyingine, there was prayer and breakfast for the parliament. Kulikuwa na maombi ya parliament. And then the following day, the nation had a headline. Siku hiyo kufuata kulikuwa na headline. What did they say? Walisema nini? They put it with the very loud word, prayers in futility. Wakasema maombi yasiyojibiwa ama yasiyo. Nilisema shindwe na mwenye aliweka hiyo afutwe kazi. Na ukesho ndio wale kwa kugoria. Prayer is never in futility. Maombi haikui bure. Hii mstari inasema mtu ameokoka amsifu Mungu. Yeye ni kama wale ambao wanapenda mabasha gari. Hallelujah. Hallelujah. To tell God
God. So we praise God for it, for whom He is. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. We praise God for whom He is. We praise God for His provision. Hallelujah. Hallelujah. You know, God, I would imagine, He sees us as very proud people. Hallelujah. Hallelujah. We live on His earth. We breathe His air. We drink His water. We enjoy His comfort of life. And at the end of the day, we don't praise Him. See, I'm going to say, so kila siku kitembea ukijina pe ambia Mungu na kushukuru sababu ya miguu akaijua kana ndo wangu hata kama ile day coordinated mwanangu ile day ya hapo ndo coordinated as you walk mwanangu ndo mati ani mato ni tele kwa sababu watu wanataka wakijigoka ndio ndo mati ani mboga ni sawa unatembea ndio ya ndo ati shukuru Mungu kwa hayo sio kia kata ndo unaweza kuwa hauko kwa nyumba yako lakini kuna mahali pa kula ndio mbona na nyumba yako ndo inado kwa maka haleluya haleluya unaweza kuwa hauko kula nyama lakini Mungu praise God anyhow. Have a reason to praise God. Always have a reason to tell God you are worthy. Praise the Lord. See, when you hear that, you are buying the water and you are going to get oxygen. Because above that, you are going to say, man, how are you going to smelling aroma. Now, when I'm going to
siku mbili ama siku tatu hajawahi kupeleka kitu kwa Mungu. Father, I desire that I will raise my prayer altar.
Sometimes back. Wakati umepita. Kuna mtoto alikuwa anatendelesha wazazi. Aina mwana wake anaingia sheria yake. Just around here. Aduma. Anaambia wazazi, "Nyinyi ndio mnafanya ni aibike." Akiacha ni yule mtu ambaye anatoroke. Watu wametua tunaabudu shetani. Aduma mwenye mtoto wa Agoma. Kwanza mama wewe hiyo ndio kaijadamu kama kiada chako. Wewe mtu gani kwa yako wewe anataka kiada? Pasa sana. Mara ni ugonjwa. Abia mwanzo si ndoto. Ndio. This is what is happening at us. Hivi ndivyo inafanyika katika area hii. But we can raise the altar of prayer. Lakini tukiinua madhabahu, the object will be better. Hayo viombo vitachomeka. We shall not survive in our environment. Andika sana katika anga yetu. But what we need is to raise the prayer altar. Lakini tunapaswa kufanya ni kuinua madhabahu. Pray alone and as a group. Kujiomba kuomba peke yako na kama watu wengi. Praise the Lord. Pray for the service. Omba kwa sababu ya ibada. Tell God every time we meet. So that we can not regret tomorrow. It is true we could that we never prayed. Yeah, but we should never worry about praying. Praise the Lord. Hallelujah. The same day after the word I feel saying. Baada ya jino sa Rwanda. There's a lady who came to Kenya. Kuna mwanamke alikuja Kenya. And she was saying. Alikuwa anasema, please Kenyans, tafadhali wa Kenya, pray. Amen. Because us, God sent men of God to tell Rwanda to pray. They prayed. Before one day we wish we prayed. As a nation and as individuals, let us raise the altar of prayer. Praise the Lord. Number four. It is an altar of sacrifice. And I want to end there. It is an altar of sacrifice. Now, an altar is a place of sacrifice. That's what we say. Ni mahali pa kutoa dhabihu. Offered for man's sins. Inatolewa kwa sababu ya dhambi za binadamu. Whatever type of sacrifice it was. Dhabihu yoyote ambayo it was to make people right with God. Ilikuwa inafanya inatengeneza njia na watu. Praise the Lord. Amen. And so when we desire, tunapokuwa na shauku to start sacrificing, kutoa dhabihu. And this time now, sacrifice, we are saying that you can sacrifice prayers. Unaweza kutoa mali zako for God, kwa Mungu. The Bible says that we offer our
hata mhudumiwa ubabagoiza kuziona na nisema hii ndio ni kama hii ndio ya mwisho na ukinena ndio ya mwisho amechoka kusulubishwa na pia bole hii this guy will carry the cross umza anabeba msalaba anaenda kupigiwa msumari hata kwa msumari lakini ni ya TV tu oni ya TV haiwezi kwa mtu nikitaja mungu because God does not expect us to do that is which outside the word of God kwa sababu Biblia haitaraji kufanya kile ambacho kiko nje ya Biblia so tell God ambia mungu I want to sacrifice nataka kutoa dhabihu but show me lakini nionyeshe how to sacrifice jinsi ya kutoa and what to sacrifice na kile nataka when you do it in the will of God ukifanya katika it is very rewarding inalipa sana praise the Lord but when you do it outside the will of God ukifanya nje ya mapenzi ya Mungu it is waste ni bure it's just like a sinner fasting ni kama mwenye dhambi anafunga umelala kwa usharati na the following day unaanza kufunga ukalala mara nne na mtoto wako ukiinga that is outside the will of God hiyo ni nje ya mapenzi ya Mungu itakuwa bure praise the Lord so let us get direction from God acceptable unto God. Inayokubalika mbele za Mungu. Which is your reasonable service. Na ndio ibada yenu yenye maana. Hallelujah. Hallelujah. So sacrifice and holiness must go together. Dhabihu na utakatifu lazima vienanishe. You cannot bribe God by your sacrifice to cover your sin. Hawezi mwongo mtu kwa sababu ya dhabihu yako ifunike dhambi zako. Can I repeat that again? Narudia. You cannot go sin. Hawezi na dhambi tena dhambi. Ukuje na elfu ya moja kama dhabihu to appease ufurahishe it doesn't have that way haibadiki hivyo God will see it as a bribe Mungu ataona kama ni hongo and you cannot bribe God na hawezi ukatoa hongo kwa Mungu that's why Jesus said and Yesu akasema if you go to offer sacrifice ukienda kutoa dhabihu and when you hold the altar na ukiwa katika you remember there is somebody who has a problem with ukumbuke kuna mtu ana shida na yeye there's something you can be accused of na kitu unaweza shtakiwa there's somebody you have you are not right kuna mtu hapo sawa kuna kitu usikizane dimu hii huwa alafu kote ukuje utoe dhabihu usoke uke urute kuongoa I am saying this nasema hivi you cannot bribe God awezi kwa hongo by giving sacrifice kwa kutoa dhabihu when you are hiding sin wakati unaficha dhambi the beginning point is first of all repent your sin ya kwanza ni utubu dhambi zako go to the altar of confession nenda katika madhabahu ya confess your sin and be serious kiri dhambi zako na umaanishe then come and offer sacrifice sasa kuja toa dhabihu kwa Mungu and your sacrifice will be accepted na dhabihu yako itakubalika praise the Lord if you read if you look at the book of Malachi ukiangalia kitabu cha Malachi God was telling them aliwaambia you offer sacrifice unatoa dhabihu I want to be God na mimi sipendi because of this kwa sababu ya hii you flood the altar with tears unajaza madhabahu kwa machozi I don't look at you with favor siangalie mbali because of this kwa sababu ya hii so it is not about sacrifice kwa sababu sio kuhusu dhabihu to start with kwanza it's about being right with God ni kuhusu kuwa na njia sacrifice. Basi utatoa dhabihu kwa Mungu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 We have our hearts. Tuko na mioyo yetu as an altar. Kama madhabahu. Let it become an active altar for today. Wacha iwe madhabahu yanayofanya kazi kutoka leo. As an altar of confession. Kama madhabahu ya kudili. As an altar of praise. Madhabahu ya kumsifu Mungu. As an altar of prayer madhabahu ya kuomba as an altar of sacrifice na madhabahu ya kutoa dhabihu and how God will be pleased with us na je Mungu atakufurahisha na sisi kiasi gani hallelujah hallelujah it is upon you now sasa ni kwako praise the Lord hallelujah when the altar of your heart is strong wakati madhabahu ya moyo yana nguvu it is easy to have a family altar ni rahisi kuwa na madhabahu ya kijamii your heart will be coming together kwa sababu mioyo itakuwa inakuja pamoja it is easy to deal with the village altar ni rahisi kushughulikia madhabahu ya vijiji it is easy to receive from the church altar ni rahisi kupokea kutoka madhabahu ya kanisa the altar of your heart is right with God kwa sababu madhabahu ya moyo wako yako sawa na Mungu naomba tukaweze kusimama ikuwe kwa Hallelujah. As we stand, naposimama. Simama. Toroga. As we
we stand, we have said that confession and seeing ourselves the way God sees us. As we prepare to start this prayer week from tomorrow morning, I pray that all of us will be prepared so that from the word go we shall have a breakthrough. We start by repairing the altar of our hearts. Hallelujah. Hallelujah. In 1 Kings chapter 18 verse 30, katika upande wa kwanza 18:30, as we go to pray, 1 Kings chapter 18 verse 30, upande wa kwanza mlango wa 18:30, and Elijah said unto all the people, na Elia akawaambia watu wote, come near unto me, nikaribieni mimi. And all the people came near unto him, watu wote wakamkaribia. And he repaired the altar of the Lord that was broken down, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Always to take some moments before God. Nataka tuchukue wakati mbele. I don't know what the Lord would direct you to repent. Sijui Mungu atakuelekeza wapi kutubu. Make be a habit, pengine tabia. Make be what you speak, pengine maneno unayonena. Make be a sin you are involved in, pengine dhambi ambayo umehusika. And we say that sin, you must be tired of it. Na tukasema dhambi lazima uchoke nayo. You must feel that I'm tired of repeating this. Na useme nimechoka kwa kurudia hii. I want us to repair this altar of the heart. Nataka turekebishe madhabahu ya moyo. And this is now individually you and God. Na sasa ni kibinafsi wewe na Mungu. So that as we go before God, ili tunapoenda mbele za Mungu, as we enter into this prayer and fasting week, na kuingia when you are not right with God, wakati hapo sawa na Mungu, and we say that it is fasting, na tukasema ni kufunga, you remember in the evening on Monday after you have eaten the whole day, unakumbuka jioni baada ya kula siku yote, because there was no connection with God, kwa sababu hakuna kuungana na Mungu. But if we repair our hearts now, lakini tukirekebisha mioyo yetu, our hearts will be expectant even to go before God. Mioyo yetu itakuwa na matarajio hata ya kwenda mbele za Mungu. Just go before God. Nenda mbele za Mungu. Tuatia yako. Kwa njia yako. Bora usikae tu chini. Your heart, I repent. I repent. You know, the spirit
Father, in the mighty name of Jesus, Baba, katika jina la Yesu, we raise up our hands as a sign of surrender. Tunainua mikono yetu kama kujiachilia. Because we have allowed you to search our hearts. Kwa sababu tumekuwa kuangalia kuchunguza mioyo yetu. There are some of us, my Father. Kuna watu wetu. The altar of prayer in our heart is broken. Madhabahu ya maombi yamevunjika. It has not been serviced for so long. Haijakuwa ikichochewa kwa wakati mrefu. It has been weak. Imekuwa dhaifu. It has been lifeless. Haijakuwa na uhai. But by this word today, lakini kupitia neno hili leo, Lord, we are repairing this altar. Tunarekebisha madhabahu. We repent our prayerlessness. Tunatubu kwa kutoomba. Tunaomba, tunatubu maombi kidogo. Nitoa kutoa hela. Maombi ambayo tumezoea maombi kidogo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. We repair today. Tunarekebisha leo. Our broken altar. Madhabahu yaliyovunjika. We repair today. Tunarekebisha. This lifeless altar in our hearts. Madhabahu yasiyo na uhai ya moyo. And from today, oh God. Na kutoka leo Mungu. Because this altar now is repaired by repentance. Na kwa sababu madhabahu haya yamekundika kwa sababu ya kutubu. We believe you, my Father. Tunakuamini Mungu. That fire is coming down. You require us to offer sacrifices.
unatarajia kutoa dhabihu. And the way the party to you is through an altar. Na njia kwako ni kupitia dhabihu. We have an altar of our hearts. Tuna madhabahu ya moyo. Which is the direct route to you, O Lord. Ambayo ni njia ya moja kwa moja kwa. I pray for each and every one of us. Naombea kwa sisi wote. That the altars of our heart will be alive. Na kwa madhabahu ya moyo yetu. That is wicked and acceptable before you.